kubeba mzee naye kulalalala. Kwani hii ndio inakuwa kazi yake? Acha mla mwange kwa hapa sasa akichagana huyu jamaa. Huyu ni soja, ati ni soja wa gate. Sasa anafanya kazi gani kwa hivyo? Na iko pale mpea kazi gani huyu? Mavia kuku bana huku. Ah bana mambo boss. Kwa nini unasikia kitu inanuka? Eh! Hadi wewe unanuka mavia kuku bana. Gawani. Gawani. Unanuka mavia kuku wewe ni mchipa kwa mdomo wewe na kwa. Wewe unanuka mavia kuku. Hadi ude mwaka unanuka mavia kuku. Hadi ude mwaka unanuka mavia kuku bana. Jesus, now I'm gonna find you, kid. Why you find you? No. Do you?